Na uamini, mimi kwa hapa, utakumaki, na natajua ile siku Mungu atakumaki. Utakuja kushukuru. Mungu atakumaki, mlango atahimiki, kwa mwezi, mwako. Hata leo upata simu, kama sawa. Ndugu yangu. Ah, sisi. Sema? Ronge yako. Yako. Sema kwa mgeni yote. Nataka hao watu tuwakabidhi mikononi, tuheshimu sana. Nataka hao watu waheshimu. Ndani ya moyo wangu nimesikia hiyo jambo tukiongea. Sijui kwa nini Mungu amenituma kwa ajili ya hiyo laini, sijui. Lakini nimesikia waombea. Kuna mtu amejaribu kuchukua nafasi akianguka mara kwa mara. Sasa nimeambiwa hiyo roho ya kuanguka unaweza kuisimamisha kwa maombi pekee. Amen. Naweza kusimamisha kwa maombi pekee. So kama uko hapa wewe ulijaribu kuingia na mambo yakakuwa haendi vizuri. Na umesikia tu kuja lakini uko na kahaya, kauoga. Njoo funga macho mwenye njoo kifunga macho mpaka hapo. Mana na kusikia tu na kusuta jamii sili kwenda. Naweza kwenda kujitambulisha nikwambia huyu anatafuta pale lakini anaona anaonekana na watu. Hakuna mtu hata mtu baada ya kwenda mpoko ibaki.